Suweza kupata nyumba hapa Kenya, kumbuka wamekunja sababu ya kurahisishia safari ya kusunguka ukitafuta nyumba. Suluhisha, hawataki ukisunguka. Wao wenyewe wanaamua wasunguke kwa niaba yako ndio wewe uweze kupata nyumba ambayo unataka. Wasiliana na wao na wako na uwezo wa kukutafutia nyumba ambayo itapendeza macho yako. Utakuwa sawa na wao.